na una cheat. Fatendo. Imagine. My dad. How old are you? Uko 28, bro. 28. Bro tena. Yaani nimekuwa bro. Chill. Hatuwezi endelea hivi. 28 kumetafutiwa kazi au siwezi fanya. Hauna hata papers. Ametafutiwa kazi sijui mara ngapi haezi fanya. Sina nimekuambia mzee ndo ananiye anatuweka. One. Wasione unawashika na kamera wakakutusi mimi sitakuwa. Saseni. Si mtu support tu apata ni waonyeshe ni siwasumbue sana. Poleni sana. Labda mmeona sura kama hii ama mjaiona. Does it look familiar? Are you Kenyans? Yes. Okay. Who do you guys know, surely? Do you know calligraph? Yeah. Do you obviously. Know Ruto? Obviously. Do you know Joho? I'm not on a trend. Is it not a good idea? Uko na simu hapo? Eh. Ingia YouTube. Ingia YouTube. Nene. You people have a long way to go. Amjui sura. Mkubwa. Unajua hii sura? Ha? Sindio. Sasa sidona ni hapa. Hebu niulize madam. Madam ni aje? Haita kushika pitia hapa. Hey, anaogopa kamera. Na hata kama iliwaki. What oh watu wakionangi kitu hivi? Kwani inawaka? Si data si nini? YouTube tafuta comrades flavor, the only flavor in the city, the rest are spices. Tafuta comrades flavor. Mambo mami? Unajua hii sura? Uijui? Ndio anaijua. Basi ni nyinyi tu ndio hii. Sasa jina kubwa kama hii, subscribe. Kumbe nyinyi ndio mnafanya hapa Kenya tusonge. Utawatch nyumbani. Mkubwa hadi huu tujui. Ngoja load. Ai. Who do you people know? Acha kuangalia, utaangalia nyumbani. Utaangalia nyumbani. Do you know you can even be fined for not knowing this channel, surely? Mtakuwa fine. Into the Gen Z leading. Ebu mtume tao tao hapo juu. Mnakosaje kutujua jamii? Sasa hii tusikitujua sasa hii. Eh. No, lakini it hurts. Asante. So now at least you are part of 404K as a subscribers. Welcome home. Welcome home sasa guys. Mko na raka? Can you even say hi and tell people to subscribe? Probably hata ndio muende. Check them to subscribe. I know you have friends, you have enemies, you have people who are aspiring to be your friends, enemy crushes, exes, and futures. Kwanza ni kabla ni chome, you're a thing. Yeah. Sikine chome. You're blessed. You have a good wife. Thank you. Ukikave baya. Mufisi wako eri. She's good anyway. Hapa tafadhali kagangari. Give her time. Let me give you what they want based on experience nikitambia farabara. They want time. They want you be good in bed. To me, I could not achieve them. Good in bed. They want money. Tells. Actually, they want everything. You can't understand them. But I just try to give them. We wapatie tu. Anything ukipata wapatie tu. Sindio? What do women love, by the way? Because I also don't know. Do you know also? I don't think you also know. We want don't a lot know. Of things. That you don't also know. Sindio? Ambia watu wa subscribe. Tafadhali ni tu. Na msiachane. Watuwezi mko na mtoto? Tuko na mmoja. Correct. Hapo usieke ati bado ati you are buying time. Hapo buy time. Kwa baba wako gangari hapa nje. Wezi buy time. Hapa ni nani sasa? Hai. Hiyo nitashika baadaye. Niko kwa video dakika moja ni text utafadhali. Niko kwa video. Usijani. Nilikuwa nasema. Sema. Mwambie watu wa subscribe one. Ndio niulize swali moja. Afiko sawa. Kwanza. Kuja hapa kwa shade juu. Nisiwa confused program yenu. Atro, you must be proud, ma. Mbona sikuwa proud? Siri, urifetch wapi bana. Unajua hata kwa samaki, mtu akivua zile kubwa kubwa, anauliza wewe unatupa hiyo kitu. Wewe ulitafuta wapi? Na unabahatisha hivi, ukishika wala. Hizi kitu tunapata tu na uachilie. Alikupata wapi? Si, eh, tukoni watu patana wapi? Sijui. Mimi nimezunguka barabarani na patana tu na watu wanafanana na mimi. Tulipatana ni kwa shule. I was in campus. No wonder. No wonder hapa nje nao ni ngumu.
Ebu wachaneni uone hapa inaweza vibe wasikana. Hata kutuombea tuachane. Tuwezi achane. Tuachane. Alafu I love the fact that mkuna mtoto old. She's turning 2. Ame ana turn 2 this year. Because tumekuwa pamoja for 3 years now. Wow. Ongeza Salamu zako. What to do? Kama unaweza tafuta how to get twins, umemlock. Twins. Kuna mwanaume anaweza mkubali na watoto wote. Twins na hiyo economy ya Zakayo. Utasort. Hizi vitu wanakujenga na sani hadi bakuli. Sani ina kitu. Saizi, does the young one suffer? No. Anapata kila kitu anahitaji. The same thing. Hata next, atapata tu kitu anahitaji. Kitu labda Mungu anangoja uzae ndio akupatie Range Rover huu unasema wewe sijui unangoja Range Rover ndio za. Acha tu chill kwanza sasa. Ongeza kitu. Acha tu chill. It's just stressful. Naambia unajua beautiful woman is like planting a sugar cane in the center of a primary school. Anytime these students are angry or pupils wanaikata tunapanga wana. Huyu akilala nje siku moja utalala. You need depression for the only uta commit suicide. True or false? Inalingana lakini ya utalala hapo pani kuna this beauty kilala nje baby girl na singa was so beautiful wana simanga I know my right hata wakikosa are you good ama you know you are right I love him so I respect him wezi kuta nimeenda kulala nje niko na kwangu mbona niende nilale nje and I have my husband over here wow na ya kilala nje. Once in a while, I understand. I don't think so. I can't. Nini ni anaendea nje niwezi pata kwangu. Diet. Kulanga kitu moja daily. Hata kuku si kitamu. Kienyeji kuku. What's your favorite meal? Hiyo kuku nasema. Kienyeji, si ndio? Eh, sana sana kienyeji, kienyeji. Lakini sister zingine unaweza i-balance na mboga hivi, cabbage. Lakini si kwa hii case, hiyo ni chakula. As long as umesetwa na mtu mmoja kana yeye, mbona unataka kwenda huko nje? Unaona naturally Africans are polygamous in nature. But kuna Christianity ilikujanga na stories zingine, tu wakawakoroga watu. So give him allowance, achita na wawili watatu hivi, but si wengi. Why? Okay, mtu ucheat kwa sababu kuna Kenya nakosa. No. Na exactly mimi hakuna Kenya ninalaka. Hata watu wanaongeza masomo sijui wamekosa masomo. Naongeza tu. Sasa zingine you must not do something because you lack. But you have to learn to be satisfied with whatever you are given. Mbona watu wanatafuta pesa? Mbona huja tusheka ni hiyo pesa yenye mmepatiwa? Pesa zitoshagi. Ni kata mapenzi. Ni sema. Mimi nisharidhika. Ndio mpata taka kuchiki. Sijawahi, something funny sijawahi. Mwisha impata. Anakuonyesha kasibu. Sijawahi na sijawahi mdoubt. Unamuonyesha kasibu. Unakaa kutuonyesha na sibu. Mi naeza mpea simu yangu. Unaeza? Yee. Yeah. Tukisema tuangalia sayo, unaeza kubali. Sina sama shida. Mwe. Mimi unitishere, nivunja hii ndawa uende soko. Leta simu tuangalia. Sibi namba na kuekea tukode fulani itakusaidia. Ndiyo ukue on the right path. Sikuwe tu. Mamini utarudi soko na kicheat. Wanaume ni wengi huko nje. Mnyang'anya divorce. Na hiyo ndio utasema. Nimekwambia wewe unakaa na kiburi lakini. But I know I'm not cheating. I'm not. How you trust them? Na ku trust kabisa. Don't trust her. Don't. Mimi siku trust. Ndam ni tu usiseme jamani ni copy ni plus tutaona kwa mingi na mahash. Unakishaandika hivi. Tulia ni launch. Kuona wewe ndio unadanganya boy child hapo labda boy child siwezi mdanganya if nilikuwa nataka mtu mwingine ningeenda kwa hiyo mtu mwingine singekaa na yeye labda huyo mtu angekutaka unajua saa zingine naye mtaka kutaki unataka mwingine ambaye anataka mwingine pia akutakangi sijui hiyo ilikuwa experience ya Tile Brown hiyo ni light tu umeninyima kwa hii simu light. Kwa kuna hii kitu ya ilito ya privacy is important ya privacy. Manisha you are cheating. God, I'm not cheating. I'm not. 100% sure. Kwa mjafika tao.
Hautapata kitu. Kwanza udelete vitu hapo tu na nibamba acha nikusalimie kama wewe uko hapa. Mbona ni delete and I have my man over here. Sio vile unasema simu jana mimi sijaiona simu yangu atijaita. Tumbele hapa WhatsApp ndo nasikanga kuna vitu. Wow. No, don't worry. I'm struggling very hard to ensure that I catch her. You won't. Tunaanza kuangalia mawazi. Huu ni every girl in Nairobi. Yuko. Ayuko. Yuko, bro. Hauna muamini. Hauna muamini ya. Niko sabwe hiyo like. Hamna. Hiko lakini kwako by the way. Hiyo na sakabe. But hiko mara mbili. Si habi? Ama there's someone called habi hapa? Ni huyo. Si hiko. Ama hizi ndizo hizi mara mbili. Si ndio. Ni chome. Ni chome. Hakuna mtu mwingine. Hado kitafuta zina gari. Sijui ni yali kwa kama. Ya sija kungua ni meyacha hivyo. Niko hiko kwa habi. But na shuku would have been the only one first. Does it matter? Doesn't matter. As long as mtameshughulikiwa. For a knife falls on the ego, ego last time. So whether you were horny or she was horny, something had to go down. But I wonder, what? Is it written up at all? That's it, crazy. But I wonder, what? The beginning of it is perfect. You come inside. Wow. No, that's fine. Are you cool with that? Oh, kick up. Mimi. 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 Tafuta babe, love. Yeah. Pips, kuna di msichana sijui Michelle. Tafuta babe, sitatoka. Sasa una niambia nitafuta vitu mnajoka sasa mtafuta leo. Na pende zile nasti ile yenye inauma mwanaume. Mimi ile nakiona kama squat. Nasema, "Hey babe. She made you squat." Hey. Well, that's fine. Unapata kitu? I'm not satisfied with this. I told you, bro. She's trustworthy. I'm not going to have a mentality that someone has to cheat. That is, as you get on a call. There's no reason for me to cheat. There's none. Satisfies you, man. Yes. But what do you say? Must I say it? Hakuna kitu. We know to cheat. We know to cheat. We know to cheat. We know to cheat. Tunafanya trading. To cheat? Ndio. I trust him, baby. Na kenyo napata ni yeye, ni mimi na yeye. Naomba cheat kwenye na bibi. Hai, mimi ndo nakushow. Mbona kama ni wewe uliye cheat? Uliju. Kwani mluo ama mzalu? As long as you're Kenyan. I cheat. I don't care if I'm Kenyan. But I will not cheat for you. Why not cheat? Like, why someone? It's just sweet. No. No, forbidden fruit tastes sweetest. And I'm polygamous. You up your game, you are love game. So we would have to say maybe kila mtu kuna personality zake. As long as it makes you happy, that's okay. Yes. Ndugu, if you na delete, just simple question. Which are yes or no? Miriam, Mirewa. No, I'm Anne. Manimala, Miriam. Mini Anne. Mini Anne. Hey babe, how far are you? Niko karibu wae to deal with Baba Anne. They are really giving me headache. Sorry, love, come talk to me about it. I know you are going through, but your day ma kuna madarasa and I pray you sort your financial issues mapema so that we can finally be together. I love you, I'll wait. Tunakupenda pia mama. Ka, sio wewe sahi ningekuwa nimechizi. I don't know how I get myself into this mess anyway.
Nilete nini? Just to bring avocado, food is ready. Ama nini? Ah, mimi na I was just joking. Avocado, kama umpatiangi avocado, that's why you cheated. What's this? Come on. Who is Miriam? Si, when you're lava nini. How about the other course? Si, when you're lava nini. Who is Miriam? Si, when you're lava nini. Ndiyo he text. Aja fikiria. Ndiyo he text, haba. It's just a text. I didn't call him one in his own. Come on. So, when you be about Jinga, by the way. Check it. Koko barabara, sincerely. No. Please. Usini be about Jinga. Kwa direct na unijibu. Don't do this. Don't now. Look stupid. No, you don't. What's wrong with you? Ati. Hey! Unaniangalia mimi na babangu. To your nini said chick. Bro, what have you done? No, you ni kumanisha naenda kuniangalia. Na demi yake huko nje. Come on, Sivo, it's not like that. Sivo. Ah, haujakosea? God. Why the blame, bro? Sijakosea. Tuko na mtoto. How old? She's turning 2. Ehe. Nilipata ball nikuwa high school. Nini, campus. Nimetoka shule juu ya mtoto. Nikuje nikae na webe. Nilikutoa wapi kwa ghetto? Tunakaa wapi sahi? Lazima useme hizo stories zote hapa. No. Hakuna venye, my dad anatuweka na pesa zake. Nimekutoa kwenye nimekutoa umekuja umeka kwa nyumba. My dad is paying for. Na una cheat. Imagine. My dad. How old are you? Uko 28, bro. 28. Bro tena. Yaani nimekuwa bro. Chill. Hatuwezi endelea hivi. 28, umetafutiwa kazi au siwezi fanya? Hauna hata papers, ametafutiwa kazi sijui mara ngapi haezi fanya. Sina nimekuambia mzee ndo nani anatuweka? Nimekaa home nikae na mtoto. I don't like you cheating me. No. Shut up and listen. Wezi ni bebe ujinga hivyo. Seti sijasoma. Sawa. Nimekaa na mtoto kwa nyumba. Huko umeenda huko unaenda kulala na wasichana wengine huko. Tuonge. Okay, hizi unampelekea avocado na pesa, unampelekea avocado na pesa. Hatuwezi ongelea kwa nyumba. Unampelekea avocado na pesa. Kwa barabara. Please, hey. I beg. Don't start. No. Sasa unataka kwanza zile zako. Unataka kwanza zile zako sasa hapa kwa barabara. Ah, acha hizo. Zangu gani? Cheki, twende hivi kwa nyumba, tuongelee kwa nyumba. Tunamalizia hapa. Tunamalizia hapa. Kila kitu inaishia hapa. Unasikia? Umekuwa na mzae, utaki job, uko financially stable ndio umeenda mkaishi pamoja. So utaenda huko pia ya kuweke. Okay, sawa. Nimekosea sasa. Kuna kazi. Hala, nimekosea, ninakubali nimekosea, hey. Lakini, do you know what I have to go through putting up with you? Bro, check stuff mi upitia. Chika simi yako. Check vidu mi upitia. Ude mungu wa hivi, na bado wajaanza mi nakombia. Ingekuwa mbe. Ajaanza kuongea. Hii temper, mi. Na ulifosi ukai hapa kwa. I'm doing it for love, man. If you love huyo Miriam, pia unampenda. No, napenda huyo. Oh, unanipenda? But you have the audacity. To go and cheat. Do you protect yourself? Do you answer me? Do you? So, you don't. So you let your magonjwa? No, it's not like that. Nikae kwa nyumba na mtoto, nikuwe faithful, ulipiwe kila kitu. Kila kitu kwa nyumba ni oh my one God. Of the many reasons. One of the many reasons mbona makosa kayo imefanya. Ocheki bro, huyu ude mina kane, lakini kuna venye naona siku accepted kwao juu wako na doo. Ocheki basi hivi ananishainia venye wako na doo budaki na imetuweka. Unajua pia vitu zingine ni za kujitakia. Nafanya hivyo juu nampenda. Niko naye juu nampenda na sasa hii si huko financially well na najua ndakuwa poa. Hata kama zipata job bado. Umepatiwa opportunity ngapi za kwenda kufanya? Sina papers, sina ndo unajua sina papers. Wewe hauna papers. Umefunguliwa biz. Umefunguliwa biz. Ikaenda tu hivyo. Backups. Nimekuweka. Ama ndio mzaindo ametuweka basi. Lazima tufanye hizi stories zote hapa. No. Don't provoke me. I ain't provoking you. Do not provoke me. We can talk this out. Pete.
it. Come on, can't tell me. Tukitoka hapa. Don't come don't back do that. To that. Don't house. Do that. Don't usirudi do that. Kwa hiyo nyumba. Mtoto na baki na yeye. Bro, sache kiki udefanya. No, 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 no. Actually, thanks to him. Thanks to him, nimejua. I'm just fair. Hata hizi nguo umeva. Hizi. Ningekuambia utoe, but no. I'm just fine. Ona, acha kumishaini. Acha kumibisha. Sifura hivyo unanitreat. Don't come back to that house. Usinitreat hivyo. Thank you so much. Nusinongeleshe hivyo. Don't come back to that house. Nimeenda. Please, don't come back. Don't go. Wewe unakataa dimboko. Ukiona cool kid cheza chini, na cool kid tutakuwa ndio kwa ande. Atakuwa na mali sana, enda tu mbele. Yote imeletwa na wewe. If you are good in bed, just make him good in bed at all. But kubali tu, sikuwa ni mimi na jamu. Ndio najuanga ndio wewe you must be good in bed.